Hello, tuko na wasista anasema, please naomba unieleze vizuri, sijaelewa ni nini tunachota 4 vijiko 4. Thanks. Huyu anataka hii remedy nimetoa ya mimba, kushika mimba kwa haraka, kwa wepesi. Tukiendelea, please subscribe my YouTube channel. Na nimesema hivi, video ilikuwa ndefu kidogo kwa sababu niliongeza maana zingine ama venye unaweza tumia karafu kwenye hiyo video. Unachota vijiko vinne kubwa za karafuu, unaweka kwa chupa ya 1 liter. 4 spoons of cloves unaweka kwa chupa hiyo ya 1 liter ya maji. Alafu unachukua cinnamon. Kwa hiyo video sikuwa na rolled, unakuanga na cinnamon hizi ziko hapa juu, zinakuanga rolled, ziko packed kama unaweza zihesabu. Unachukua 8 sticks unatumbukiza kwa ile maji ya 1 liter mali umeweka karafu. Ikisha turn brown ndo unakunywa glass asubuhi na jioni. Na nikasema pia unaweza chukua okra 4, ile maji utakunywa asubuhi ama 2 ama 3, mwisho 4. Ukatekate zile okra, uchote maji ya 1 glass ya hii mixture, uweke zile okra, ufunike, utakunywa asubuhi. Asubuhi utengeneze na the same water ingine glass, na uweke okra zingine mpya ukunywe jioni. Damu yako isipokuja, mama, jua we ni mja mzito, mama kijacho. Kwa mwenye ana shida ya kufungwa kichawi, maybe ni mayai ijapevuka vizuri, ama ni njia ya kwenda kwa womb iko na blockage inafungua. If you are normal, hauna shida kabisa ya spiritually na physically. Most of the time ni mayai yako inakuanga ijapevuka. Tumeelewana?